Mfululizo huu unaanza na kundi la wanafunzi wakienda shuleni, haswa katika shule ya upili. Miongoni mwa hao wanafunzi kuna msichana aitwaye Kajen, ambaye anaonekana mrembo sana. Ni dhahiri kwamba yeye ni mzuri na kila mtu anayemzunguka husema juu ya sura yake na kujaribu kuongea naye na kumsalimu. Lakini yeye hawaingii mazungumzo kabisa. Sio kwa majivuno, lakini kwa sababu hii ndiyo tatizo lake kuu katika mfululizo mzima. Hajui jinsi ya kushirikiana na watu au kuwa na mahusiano ya kijamii. Wakati Kajin anaingia shuleni, anatoa simu yake na tunaona kwamba yeye ni mtu muhimu sana katika programu ya INSA, ambayo kwa njia ni mojawapo ya majukwaa muhimu zaidi ya mitandao ya kijamii katika ulimwengu wao. Wanafunzi wote hutumia programu hii kila wakati, wakichapisha juu ya kila kitu kinachotokea wakati wa siku yao. Kajin anapanda ngazi kwa ujasiri mwingi, lakini kisha mshtuko. Wavulana wawili wanakuja kwa haraka wakishuka na kugongana naye kwa bahati mbaya. Anawashuku sana, lakini inageuka kuwa jambo zuri. Inamtoka kwenye ndoto ya mchana. Kuanzia kuamka hadi wakati huo ilikuwa ni mawazo tu. Yeye si mrembo wala maalum kwa namna yoyote. Na kama tulivyosema hapo awali, hajui jinsi ya kushirikiana na wengine au kuwa na mahusiano ya kijamii. Kisha wavulana hao wawili warudi kumwomba msamaha. Mmoja wao anasema kwamba hakumwangalia hata na kumuuliza kama yuko darasani mwao. Wanawaambia kwamba hayupo, lakini anaonekana kuwa amekasirishwa sana na mgongano huo. Anajihisi asiyeonekana, kama hakuna mtu anayemwangalia hata, na anagundua hilo ndilo tatizo lake maishani. Hajui jinsi ya kuwa na ujuzi wa kijamii. Kajen yuko darasani kwake. Wanafunzi wote wa darasa lake wako kwenye programu ya INSA, wakicheka na kucheza wakiwa wanasoma machapisho. Kila mmoja wao anaongoza kwenye programu hiyo. Wakati huo huo, Kajen anakaa peke yake na amepungukiwa kabisa. Ingawa ana account kwenye programu hiyo, hajui jinsi ya kuwa maarufu au jinsi ya kuandika chochote ambacho kingevutia usikivu wa wengine. Kajen anajaribu kuandika chapisho linaloweza kuvuta usikivu, lakini hajui tu nini cha kuchapisha. Anajaribu hata kutumia AI kwa msaada, lakini hafikii popote na kukasirika zaidi. Anamalizia kuzungumza na nafsi yake, sauti yake ikiongezeka, na anapogundua mtu amekaa karibu naye, ana wasiwasi kwamba adevuruga kwa sauti yake na kujaribu kuomba msamaha. Lakini anamwambia kwamba hakujua hata kwamba alikuwa amekaa hapo mwanzoni. Kwa kawaida, hii inamuumiza zaidi. Maneno yake yaligusa kwa sababu tayari anajihisi asiyeonekana. Kisha mmoja wa wanafunzi wa darasa lake, mwenyekiti wa darasa aitwaye Choi, anasimama na kuambia kila mtu aweke kazi yao ya nyumbani kwenye dawati mbele yao. Wanapouliza kuhusu somo la mazoezi, anasema watatumia wakati huo darasani badala yake. Kila mtu anafurahi kwa sababu wanataka kubaki ndani na kutumia programu ya INSA. Wakati Kajen anapoona jinsi kila mtu anampenda mwenyekiti wa darasa na jinsi anavyoweza kushirikia watu, anafikiria huyu ndiye mtu wa kijamii kweli. Mtu anayependwa na kila mtu. Ndio maana anaweza kuwa mwenyekiti wa darasa. Baadaye, mwenyekiti wa darasa anauliza juu ya wanafunzi wawili ambao bado hawajafika, na wanapofika hatimaye, wanacheza naye. Kajen anazungumza na nafsi yake tena, akibainisha jinsi mvulana huyo anavyofanya vizuri kwenye mahusiano ya kijamii na jinsi kila mtu anavyompenda. Mvulana huyo anacheza na mwenyekiti wa darasa na Kajen anagundua kwamba yeye anafunzwa kuwa mtu mashuhuri. Anavutiwa sana na sura yake nzuri na kuhitimisha kuwa ni sura yake nzuri inayomfanya awe na ujuzi wa kijamii. Wakati Kajun anapoondoka shuleni, amekasirika kwamba bado hajui jinsi ya kuwa mtu wa kijamii. Kisha anampigia simu mama yake. Anaenda nyumbani kujua nini chakula kwa chakula cha jioni, ili kushangazwa anapogundua kwamba familia yake walienda kula nje bila kumwambia. Anakasirika zaidi wakati mama yake anapomwambia kwamba alisahau tu kumchukua. Kajun anakata simu akiwa na hasira. Anapokuwa anatembea, mtu anagongana naye kwa bahati mbaya na kumfanya achoke na kuchoka zaidi. Anaendelea kutembea bila kujua kwamba mtu aliyemgongana anamwangalia nyuma kana kwamba anamjua. Wakati Kajun anarudi nyumbani, anajaribu tena kuungana na mtu kwenye programu ya INSA, lakini hakuna mtu anayeonekana kupendezwa. Siku ya pili shuleni, yuko njiani kwenda darasani la mazoezi wakati mmoja wa wanafunzi wa darasa lake, mvulana mrembo anayefunzwa kuwa mtu mashuhuri, anamwacha. Anamwambia amesahau simu yake na kuomba atumie yake. Kajun anampa simu yake mara moja. Anaposubiri amalize kuitumia, anashangaa na sura yake nzuri. Anataka kuzungumza naye, lakini anasita, akiwa na hisia kwamba anazungumza sana. Anapomaliza,
Anarudisha simu na kumwambia afunge haraka ili asikose darasa la mazoezi. Anauliza kama yeye ataenda, lakini anasema anahisi mgonjwa kidogo na anaenda kwa mganga. Nje uwanjani, Kajuna anakaa peke yake wakati wanafunzi wenzake wanazungumza na kucheza wao kwa wao. Anakaa kimya, akifikiria juu ya mazungumzo yake na mvulana mrembo. Anafurahi kwamba hatimaye amezungumza na mtu. Kisha anasikia wanafunzi wenzake wakizungumza juu ya rangi ya midomo. Mmoja wao alileta na jinsi watavionyesha wengine mara tu atakaporudi darasani. Wanaporudi darasani, wasichana wanatambua kwamba rangi ya midomo haipo. Wanaonekana kukasirika, na kwa kuwa Kajuna ndiye aliyekuwa wa mwisho kuondoka darasani hapo awali, wanauliza mara moja. Kajuna anajaribu kuzungumza, lakini sauti yake ni dhaifu na ya wasiwasi sana kiasi kwamba hakuna mtu anayesikia. Anajaribu kuondoka, lakini mvulana mrembo anaonekana na kumwacha. Anawaambia kila mtu kwamba yeye ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuondoka darasani, sio Kajuna, na kwamba hakuchukua chochote. Akiangalia pande zote, anaona rangi ya midomo iliyopotea na kuapa tena. Anawaambia watafute vizuri kabla ya kumshutumu mtu na kusisitiza wamwombee msamaha Kajuna. Wanafanya hivyo na kisha kuondoka. Kajuna anakaa kwenye kiti chake. Mwenyekiti wa darasa anakuja na kumuuliza kama amekasirika, lakini Kajuna anasema yuko sawa. Mwenyekiti anamwambia anapaswa kujitetea mwenyewe. Mara tu mvulana mrembo anaingilia tena akisema kwamba kauli ya mwenyekiti huenda ilimfanya Kajuna awe na wasiwasi sana kuzungumza. Mwenyekiti akiwa ameshangaa kidogo, anauliza kama yuko sawa, alisikia kwenda kwa mganga. Anasema alikuwa akihakikisha tu kwamba yuko sawa. Kisha anageukia Kajuna kuuliza kama yuko sawa. Anasema ndiyo. Na ndani Kajuna amejawa na furaha. Hatimaye mtu amemtetea na kuonyesha kwamba wanajali. Anajaribu kumshukuru lakini hasikii. Kisha anaposema jina lake anapotosha. Anamwangalia akiwa na kusikitishwa na kuondoka shuleni kwa hasira kwamba hata hakupata jina lake sawa. Anaposubiri basi, anapata simu ikiwa karibu naye. Anafikiri mtu lazima amesahau. Anapoiwasha, anaona kwamba ina program ya INSA, ile anayoshindwa kuungana nayo kila wakati. Anapata ujumbe mwingi unaokuja na kutambua kwamba simu hii ni ya mtu kutoka shuleni. Anafurahi. Simu hii ndio inamsaidia kugundua mapatisho yote yasiyojulikana unayotolewa na nani nyuma yake. Anafichua kwamba mvulana mrembo ndiye aliyewataka wavulana wawili kutoka siku ya kwanza ya shule kurudi na kumwomba msamaha. Siku ya pili, kundi la wasichana wanaonekana kuwa waandishi wa habari, wanatembelea kampuni inayowafunza vijana kuwa nyuta. Waliofunzwa wanakatazika kabisa kuonyesha nyuso zao hadharani kwa sababu inakiukia kanuni za kampuni. Wasichana wanajaribu kuchukua picha za wale wanaofunzwa, lakini wanashindwa. Ghafla mvulana mrembo kutoka shule ya upili anapita, na tofauti na wengine hajifichi uso wake kabisa. Marafiki zake wengine walikuwa tayari wamejificha, kwa hivyo anamalizia kupigwa picha wazi. Picha yake imepakiwa kwenye programu ya INSA na watu wanamgundua haraka ni nani na darasa gani. Anarudi shuleni na kucheza mpira wa kikapu vizuri sana. Yeye ni mtaalamu wa hilo. Anaporudi darasani, mwalimu anatangaza kwamba Kanjo alishika nafasi ya kwanza katika mtihani wa hivi karibuni. Mwalimu anaomba darasa limkubali na Kanjo anawashukuru. Tunagundua kwamba yeye daima ni mwanafunzi bora katika darasa. Wakati huo huo, Kijuna anaenda nyumbani akishika simu aliyoipata. Anatamani angekuwa msimamizi wa programu ya INSA ili aweze kujifunza jinsi ya kushughulikia watu. Ni mojawapo ya ndoto zake. Anapofika nyumbani na kufungua simu, anagundua kwamba kweli yeye ndiye msimamizi wa programu, na sasa anaweza kuona machapisho yote yasiyojulikana na nani anayeyaandika. Siku ya pili, mwanafunzi mpya anafika shuleni. Kanjo anaingia darasani akifikiria kwamba anajua kila kitu sasa kwa sababu ya simu aliyoipata. Anasikia wanafunzi wenzake wakizungumza juu ya mtu na kujaribu kujiunga ili kuwa na ujuzi wa kijamii zaidi. Anafikiri vibaya kuwa wanazungumza juu ya muhusika wa katuni, lakini wanashangaa wanapogundua kwamba hajui kabisa wanachozungumza. Wanabishana kuwa yeye ni mwenye kukasirisha na anajifanya tu kujua kila kitu. Baadaye darasani anamuona mmoja wa wanafunzi wa darasa lake ambaye alichapisha kwenye INSA. Alikuwa ameandika kwamba alipoteza vipokezi vya masikio. Akiwa anataka kusaidia, anamuuliza kama anahitaji vipokezi vipya, lakini anagundua kwamba kwa namna fulani alijua alivyovipoteza na kuanza kuwa na shaka. Kanjo anajaribu kuepuka maswali zaidi, lakini mwanafunzi huyo wa darasa anakasirika na kuondoka. Mwalimu anaingia na kuomba darasa kimya, akisema ndio wanaoongea kwa sauti kubwa zaidi shuleni. Kisha mwanafunzi mpya, yule aliyetoka kwenye gari hapo awali, anaingia. Anaonekana kama askari na kuna kitu cha nguvu juu yake. Mwalimu anamuuliza ajitambulishe. Baada ya mwalimu kuondoka, Kanjo na mwanafunzi mwingine wanakwenda kumsalimu. Mwanafunzi mpya anagundua kwamba Kanjo anafunzwa katika kampuni ya burudani. Anapouliza juu yake, Kanjo anachanganyikiwa kidogo, kana kwamba anaficha kitu. Anamshika rafiki yake na wanaondoka kwenda kula pizza.
Kajun anatoka nje na hapa anasikia wanafunzi wenzake wakizungumza juu ya video iliyowekwa na kufutwa haraka kutoka kwenye programu. Anakumbuka anaweza kujua nani aliituma kwa kutumia simu anayo sasa. Kwa kuwa yeye ndiye msimamizi, anakimbia kuangalia simu kabla ya mtu yeyote kumuona. Wakati huo huo, Kanjo anarudi darasani kupata simu yake na kupata barua kwenye dawati lake inayomwambia aende ukumbi kukutana na mtu. Anapofika huko, anaona ni Kajun. Anamuuliza anataka nini kutoka kwake. Anaonekana kufurahi kwamba kweli alikuja. Kajun anamuonesha Kanjo video anayo. Ni ya mvulana akiimba vibaya sana. Kila mtu darasani amekuwa akizungumza juu yake na kujaribu kujua ni nani. Kanjo anamwambia ndiye yule kwenye video, mvulana mwenye sauti mbaya ambayo kila mtu alicheka. Kanjo anakataa na kuigiza kana kwamba hajui anachozungumza. Kisha anarudi darasani, mwenyekiti wa darasa Choi anamuomba apige video naye, lakini yeye amekasirika na anakataa. Mara tu Kajun anakaribia na anashangaa kumuona. Anamuomba wazungumze nje. Wanapoondoka, mvulana mpya anawaona pamoja. Wanaenda mahali patulivu shuleni na Kajun anamwambia Kanjo hii itakuwa mahali petu pasiri pa kukutana kutoka sasa. Kanjo anauliza, kwa nini wanakutana? Tunarudi nyuma hapo awali wakati Kajun alimwambia kwamba alijua ndiye aliyekuwa akiimba kwenye video. Alimfanya mpango. Angemfuta video na kamwe asimwambie mtu yeyote. Ikiwa atamfanyia hisani. Alipouliza ni aina gani ya hisani, alisema, lazima ukiri mbele ya kila mtu kwamba unanipenda. Kanjo anashangaa, lakini Kajun anamwambia kwamba anataka kuwa maarufu. Na njia pekee anaweza kufanya hivyo ni kama atamsaidia. Anamwamini. Wakati Kanjo anapoenda shuleni, anapata picha zake zimesambaa kila mahali. Marafiki zake wote wanakusanyika karibu wakitaka kuchukua picha naye. Pia wanamwambia kwamba picha zake zimeenea kwenye Instagram. Kisha tunarudi tena kwenye wakati ambapo Kajun alisimama na Kanjo na kumlazimisha akiri mbele ya marafiki zao wote kwamba ana mapenzi kwake. Kwa kawaida, anashangazwa na ombi lake. Anamwambia yeye ni mwanafunzi anayefunzwa na hawezi kufanya kitu kama hicho, lakini anasisitiza. Akisema anataka kuwa maarufu kwenye Insta na hawezi kufanya hivyo bila msaada wa mtu tayari maarufu. Anapokataa, anaahidi ataweka siri yake na hatamwambia mtu yoyote, ikiwa atamsaidia. Hatimaye ni wazi kwamba Kanjo anakubali kusaidia. Kurudi sasa, Kajun anamshukuru kwa kukubali kusaidia. Lakini Kanjo anasema alifanya hivyo tu kwa sababu alimtishia kwa video. Kajun kisha anaelezea jinsi anataka akiri kwake mbele ya wanafunzi wenzake. Wakati wa darasa la kwanza la siku kusema kwamba anampenda. Lakini Kanjo anakasirika, akiita wazo hilo mwenda wazimu. Kumuona amekasirika, Kajun anapendekeza mbadala kwamba akiri kwake baada ya mechi yake ya mpira wa kikapu. Kanjo bado hapendi wazo hilo na anamwambia kwamba mapendekezo yake yote ni ya zamani. Anasema anahitaji kuwa na tabia nzuri ikiwa anataka kupendwa na kuwa maarufu. Anajibu kwa kumwambia atoe mpango mwenyewe na kwa hivyo mpango wao umekwisha. Usiku huo, wakati Kajun yuko chumbani kwake, anafungua program na kuona watu wengi wakiandika kwamba wataikiri upendo wao siku ya kukiri. Anaanza kufikiria Kanjo akitekeleza mpango na anafurahi sana. Wakati huo huo, Kanjo yuko chumbani kwake mwenye hasira na mkanganyiko, asiyejua jinsi ya kufanya kile Kajun alichouliza. Anajaribu kupata njia ya kumaliza mpango huo. Kajun anapopitia simu anaona wasichana wengine wakizungumza juu ya mwanafunzi mpya anayehama. Anashangaa jinsi amevutia hata kama alifika tu wiki moja iliyopita. Anamtafuta kwenye Insta lakini anagundua hata hajasajiliwa kwenye program hiyo. Siku ya pili shuleni, Kajun anagundua kila jozi ya wanafunzi wamekaa pamoja wakiwa kana wana mapenzi. Anakuwa na hamu zaidi ya kuwa maarufu. Bila kukusudia, anagongana na mwanafunzi mpya na simu yake kuanguka chini. Anaomba msamaha na anazungumza naye. Inaonekana kana kwamba tayari anamjua kutoka hapo awali. Kisha anaondoka. Wakati huo huo, Kanjo anafika darasani.
mwenyekiti wa darasa anakuja kwake na kumwambia mtu amekiri upendo wake kwa mpenzi wake. Kwa hivyo sasa lazima akiri pia. Kajon anaingia darasani kutarajia Kanjo akiri mbele ya kila mtu, lakini anasita na kuondoka. Anasikitishwa. Kajon anapotembea kwenye ua wa shule, wavulana wawili wanamwagiliana maji na maji mengine yakimgusa. Anasimama, hajui cha kufanya. Kanjo anaingilia na kumlinda kutoka kwa maji. Anatumia fursa hiyo kukiri upendo wake kwake mbele ya kila mtu. Kajon anaondoka kimya. Anapopanda ngazi, anagongana na mwanafunzi mpya. Mwanafunzi huyo mpya anazungumza naye tena na anakumbuka wakati mmoja alipokaribia kuanguka. Wote wawili, yeye na Kanjo, walishika mkono wake kumzuia. Baada ya mwanafunzi huyo mpya kuondoka, anamwambia mkurugenzi wa kampuni yake kwamba anataka kubaki shuleni na kuhitimu kutoka humo. Mkurugenzi anagundua kwamba sababu ni mpenzi wake wa awali. Kisha anamuuliza kama kuna mwingine yoyote anayefunzwa kuwa nyota. Mwanafunzi huyo mpya anajibu kwamba yeye ndiye pekee aliyesainiwa na kampuni hiyo. Hapo ndipo anapogundua kwamba Kanjo alimdanganya. Yeye hafunzwi na kampuni yoyote. Wakati huo huo, Leon na Kajon wanaokolewa. Baada ya Kanjo kumwokoa Kajon asianguke, anamuuliza kwa nini alikuwa amesimama na yule kijana. Kajon anamwambia ni rafiki yake wa zamani. Kanjo anamuomba akae chini wazungumze pamoja. Wanapokaa, anamuuliza kuhusu rafiki yule aliyekuwa naye. Kajon anaelezea kwamba anamjua kwa muda wa miaka 6 au 7 tangu wakati waliokuwa wakiishi ule mtaa. Lakini baada ya yule kijana kuhamia, hakuwahi kusikia tena kutoka kwake. Kanjo anamwambia kwamba alikiri hisia zake kwa ajili yake kama alivyokuwa amemtaka, lakini yeye anajibu kwamba bado hana umaarufu kwenye Instagram kulingana na makubaliano yao. Anapendekeza kwamba angeweza kumkataa mbele ya kila mtu ili itoe mvuvio zaidi na kumsaidia kuwa maarufu zaidi, lakini pendekezo lake liliwakasirisha sana Kanjo. Anamsukumiza tena kwa kutumia video alionayo, na hilo lamlazimisha kukubali kila kitu anachoomba. Wanaamua kwamba atamfundisha jinsi ya kuwa na ujasiri zaidi wa kijamii. Anamwambia azingatie sifa zake za kipekee. Kajon anaamshwa na yale anayosema na anaondoka kuanza kuyatekeleza. Njiani anakutana na wasichana wawili ambao wamekasirika. Anajaribu kuwatuliza na kuwatoa kwenye hali hiyo ya kusikitika, lakini anashindwa. Kanjo anamwambia amefanya vibaya. Anaamua kujaribu mbinu mpya. Baadaye, wakati wa somo la mazoezi ya viungo, anajaribu kuonyesha uhodari wake wa riadha. Ana hamu sana wakati wa kupiga mpira na hatimaye anaanguka kwa uso. Kushindwa tena. Anaendelea kujaribu mbinu tofauti, lakini anaendelea kushindwa. Kanjo anakuja, anamchukua kando na kumwambia kwamba kila kitu anachofanya si sahihi. Anaanza kulia na kumwambia yeye ni kijana maarufu na hawezi kuelewa anachopitia. Anamwambia kwamba kama asingelidanganya na kusema ni mwanafunzi wa kuwa nyota, angekuwa kijana wa kawaida bila umaarufu. Na kama uongo huo utafunuliwa, hadhi yake kwa marafiki itabadilika kabisa. Lakini yeye anamwambia kwamba hata kama asingekuwa nyota, bado angekuwa maarufu na kupendwa. Kanjo anapoondoka, anaona wanafunzi wenzake wawili wakimtendea vibaya rafiki yake Mom. Anashuku, akihisi kuna kitu si sawa. Kesho yake shuleni, Kajon yuko kwenye hali nzuri. Mwanafunzi huyo mpya anamchora picha yake kwenye karatasi ndogo na anataka kumpa, lakini kabla hajaweza, mwenyekiti wa darasa, Choi, anakuja na kuanza kuzungumza naye. Kanjun anafurahi kwamba mtu ameanza kujihusisha naye. Choi anamwalika kula chakula cha mchana nao, na Kanjun anafurahi kuwa mwishowe ni sehemu ya kikundi. Njiani kwenda kula, anakutana na mwanafunzi huyo mpya, Lee Yang, ambaye daima anamuonea dharau. Anamtania tena, akisema uso wake umejaa mikunjo na kwamba hajabadilika kabisa tangu siku zile za zamani. Anakasirika na kumwambia asiseme mambo kama hayo tena. Lee Yang anamwambia anafanya hivyo kwa sababu Kanjo alikiri kupenda kwake na yeye anajaribu kusahau zamani. Lakini yeye anasisitiza hataki kuwa mtu wake wa zamani tena, na anasema anaenda kula na marafiki zake wapya. Kwa sababu Kanjun anatembea na kikundi chake kipya, Choi anamwambia kwamba yeye sasa ndiye rafiki yao mpya.
Wanamuuliza kuhusu uhusiano wake na Kanjo na ukombozi wake. Kisha Lei Yang anajiunga nao akitembea na kikundi na kuanza kuzungumza juu ya zamani yake na Kanjun, jinsi alivyokuwa akimlinda walipokuwa watoto. Kisha anamuuliza Kanjun uamuzi wake kuhusu Kanjo ni wapi, kana kwamba ni mahitaji ya umama, akionyesha wazi kuwa anamvutia sana na kuanza kuwa na wivu kwa Kanjo. Lei Yang pia anaanza kutoa ishara kuhusu mafunzo ya Kanjo kwa kuwa sasa anajua ni uongo wote. Wakati huo huo, Kanjo anatembea barabarani anapokutana na Lei Yang. Lei Yang anamwambia kwamba kama kweli ni mwanafunzi wa kuwa nyota, anapaswa kuwa katika wakala sasa kwa sababu kuna darasa linaloendelea. Kanjo anajaribu kuepuka hali hiyo, lakini Lei Yang anamshika kwa nguvu na kumwambia waziwazi kwamba ni mwongo. Sio mwanafunzi, sio nyota. Kanjo anagundua Lei Yang amepota ukweli na anaamini Kijun lazima amemwambia. Anafikiria kwamba amemsaliti kwa kufichua uongo wake. Lei Yang anakasirika akimshtaki Kanjo kwa kumdanganya Kijun mwenye masikini bila kujua kwamba kwa kweli alijua wote tangu mwanzo na alikuwa amepanga kila kitu na Kanjo toka mwanzo. Kanjo anakasirika na kuondoka. Wakati huo huo, Kijun ameketi na marafiki zake kwenye mgahawa, akifurahia chakula na kuambia ni mara yake ya kwanza kwenda kula nje na wengine. Ghafla simu ya Lei Yang inalia na anatoka nje. Alipokuwa ametoka, mwenyekiti wa darasa anamuuliza Kijun anamfikiriaje Kanjo. Kijun anasema kwa aibu kuwa bado anafikiria juu yake, na anakumbuka wasichana wawili aliowaona hapo awali wakitembea na Lei Yang na kumuuliza mwenyekiti wa darasa kama anaweza kwenda chooni. Lakini kwa kweli anataka kujua Lei Yang alikwenda wapi. Nje anamuona Lei Yang akipatia pesa msichana ambaye anamtendea vibaya sana. Kijun anajiingiza, jambo lililomkasirisha Lei Yang. Anamshtaki na kumkemea kwa kujihusisha. Baadaye anaporudi shuleni, anajaribu kutuma ujumbe kwa Kanjo, lakini anayaona maandishi yake na kuyaacha kwa makusudi. Kijun anachanganyikiwa na haelewi kwa nini. Anapomuona darasani, bado hajibu na kwa makusudi anamfanyia aibu mbele ya kila mtu kwa kukataa kuzungumza naye. Rafiki yake wa zamani anampata katika hali hiyo, anamtoa nje ya darasa na kumuuliza kwa nini amekasirika na kwa nini daima anashirikiana na Kanjo. Kisha anamuuliza kama anampenda Kanjo kwa sababu ni mwanafunzi wa kuwa nyota au kwa sababu ni mzuri. Kijun hajibu, analia tu na kuomba aondoke, lakini anamshika mkono kumzuia. Papo hapo Kanjo anatoka nje na anamuona akishika mkono wake, jambo linalomfanya afikiri kuna kitu kinachoendelea baina yao. Rafiki yake wa zamani anamwambia kwamba Kanjo alimdanganya yeye na kila mtu mwingine, kwamba si mwanafunzi wa kuwa nyota kabisa. Kijun akitetereka anamwambia hata ajui marafiki zake. Rafiki yake anagundua kwamba tayari alijua ukweli na Kijun anasema Kanjo lazima alikuwa na sababu kwa yale aliyoyafanya. Kisha anamuuliza kama anahisia kwa Kanjo, lakini anasema ni marafiki tu. Anasisitiza tena kwamba hajui mzunguko wake wa marafiki na anaondoka. Nyumbani anajaribu kumpigia simu Kanjo tena, lakini simu yake imezimwa. Kesho yake shuleni anajaribu kuzungumza naye, lakini anaondoka tena. Anajaribu kuelezea kumekuwa na kutoelewana, lakini akili yake tayari imeamua na anaondoka tena. Baadaye Kanjo anatembea na Lei Yang na Choi wakati ghafla anaondoka. Lei Yang anaondoka muda mfupi baadaye na mwenyekiti wa darasa anabaki akiwa na hasira na upweke. Kijun anatembea kwenda nyumbani anapomuona Lei Yang akiwashambuliwa na watu wengine. Anarekodi tukio hilo mara moja. Wanapomuona, anaonyesha video ya msichana aliyekuwa nao. Yule msichana huyo huyo anaonekana sasa amesimama na mtu mwingine. Yule kijana anakasirika na anataka kumpiga msichana huyo, lakini Kijun anamzuia na kuendelea kurekodi. Msichana huyo anakasirika sana na anampiga Kijun. Yule kijana pia anajaribu kumshambulia, lakini Kanjo ghafla anaonekana na kupigana nao. Kijun anamsamilia na kumwambia hakufichua siri yake, kwamba alielewa vibaya kila kitu. Kesho yake Kijun anafurahia sana shuleni kwa sababu kwa mara ya kwanza amekuwa maarufu kwenye program hiyo. Marafiki zake wanamshukuru. Anakimbilia mahali pa kawaida anapokutana na Kanjo na kumkuta anangojea. Anamshukuru kwa kumsaidia kuwa maarufu kwenye program hiyo na anamsamehe kwa kumuelewa vibaya. Anamwambia kwamba ndiye aliyemfundisha jinsi ya kuwa na ujasiri wa kijamii.
Anamuomba aendelee kumfundisha na anasema atafanya bidii na kujifunza haraka. Anamshika mkono, jambo linalomfanya atetereke, lakini anakubali kumfundisha. Wakati huo, rafiki yake wa zamani anaonekana na kusema atamsaidia pia kuwa na ujasiri wa kijamii. Kijun na Kanjo wote wanashangaa. Kisha rafiki huyo anasema kwamba sababu anakosa ujasiri ni kwa sababu ya mikunjo kwenye uso wake. Hii inamkasirisha na pia inamkasirisha Kanjo. Anamwambia kwamba badala ya kumkashifu, anapaswa kuonyesha sifa zake nzuri. Akimdhihaki, rafiki yake wa zamani anamuuliza Kanjo ataje ni nini cha kipekee kuhusu yeye. Kanjo anajaribu lakini anapata shida. Anaweza tu kusema kwamba ni mwenye fadhili. Rafiki yake wa zamani anakatiza akisema anamjua kwa muda mrefu zaidi na anamjua vyema zaidi. Lakini Kanjo anasisitiza kwamba anamjua vyema sasa. Wawili hao wanaanza kubishana tena na Kijun anajiepusha na ugomvi, na wanaporudi darasani mwenyekiti wa darasa anatangaza shindano. Ni changamoto ya video ya dakika 1. Kijun anafurahia sana na anataka kuchukua video. Mwanzoni anafikiria kumwomba Kanjo au rafiki yake wa zamani wachukue video naye, lakini anapowauliza wote wawili wanakataa. Kwa sababu kama mwanafunzi wa kuwa nyota, Kanjo haruhusiwi kuonyesha uso wake hadharani. Wanamwambia anapaswa kujitegemea. Hapo ndipo anakumbuka video mbaya aliyoifanya hapo awali na kubadilisha fikira kabisa. Kanjo anamwambia lazima ajitegemee mwenyewe kama anataka kushinda. Rafiki yake wa zamani anamtania, akisema hata hajui video fupi ni nini hasa. Kijun anaporudi darasani anawakuta marafiki zake wote wakichukua video pamoja. Kisha Lei Yang anaingia na anamtazama kwa tabasamu. Anafikiria anakuja kuchukua video naye, lakini badala yake anajiunga na mtu mwingine. Anamkuta mwenyekiti wa darasa, Choi, na kumuuliza kama anaweza kujiunga naye kwa uchukuaji wa video. Choi anakubali na anavutiwa na ujasiri wa Kijun. Wakati huo huo, Kanjo anatembea barabarani anapokutana na rafiki wa zamani wa Kijun ambaye anamwambia kwamba anamvutia Kijun. Lakini pia anamwambia Kanjo anadanganya na kwa hiyo hana sifa ya kumtunza na kwamba anapaswa kujitenga naye. Baadaye Kijun amelala kitandani wakati Choi anamtumia video ya dansi watakayocheza pamoja. Kijun anatazama video hiyo na Kanjo, lakini anaacha haraka kwa sababu hajui jinsi ya kucheza dansi. Kanjo anamwambia kwamba Choi ni mchezaji wa dansi mtaalamu na YouTuber maarufu ambaye amekuwa akiicheza dansi tangu akiwa mtoto. Kisha rafiki wa zamani wa Kijun anajiunga nao na anasaidia kufundisha dansi hiyo. Kijun anafurahia sana na kusisimka kujifunza. Baada ya kukariri dansi hiyo, anamtembelea Choi ambaye anakula vidonge fulani lakini anavifiksha anapomuona Kijun akiingia. Choi anaonekana wazi kuwa na hasira kwa Kijun na inageuka kuwa alikuwa na hisia kwa Kanjo. Lakini Kanjo alimwamua Kijun na akakiri kupenda kwake. Mara tu kabla ya maonyesho ya dansi kuanza, Kanjo, rafiki wa zamani wa Kijun, na Lei Yang wote wanafika kutazama. Dansi inapoanza, Kijun anavuta umakini wa wote na kuwaamsha hisia. Watazamaji wanajiunga naye sana, jambo linalomkasirisha Choi. Baadaye kwenye bafuni, Kijun anakutana na Choi na anajaribu kuzungumza naye, lakini Choi anamwambia kwa baridi ajitenge. Ghafla, Choi anaanguka na kukata tamaa. Kijun anampeleka kwa haraka kwenye kliniki ya shule na Kanjo. Muuguzi anasema Choi alikuwa amekula vidonge vya kupunguza uzito, ambavyo vimepigwa marufuku shuleni. Baadaye Kijun anamtembelea Choi na kumkuta ameamka, lakini Choi anazungumza naye kwa ukali akisema anamchukia na kwamba hana kitu maishani. Kijun anasikitika sana, akigundua Choi alimpenda Kanjo. Kisha Kijun anamwambia Kanjo wanapaswa kukiri kila kitu kwa kila mtu, pamoja na ukweli kwamba ukombozi wao ulipangwa. Anawaambia kwamba kama atakataa, atatoa video yake. Kanjo anajaribu kuzungumza naye na kuelewa kwa nini amebadilika, lakini yeye anamepuka na kusisitiza lazima afanye kama anavyosema. Kijun kisha anakaa peke yake, akifikiria jinsi alivyokaribia Kanjo na kujiambia kwamba angefanya vizuri kudumisha umbali. Ghafla, rafiki yake wa zamani anaonekana na kumkuta akilia. Anampeleka mgahawa kula. Mwanzoni, Kijun anakataa kula chochote, lakini Lei Yang anamsukumiza kwa upole kula kidogo. Anamwambia kwamba angefanya vizuri kukaa mbali kwa sababu amesababisha madhara kwa wengine, akimtaja Choi, na kwamba angefanya vizuri kubaki mwenye maskini. Lei Yang anakasirika anapomsikia akisema hivyo na anampeleka kwenye mahali walivyokuwa wakicheza zamani walipokuwa watoto. Huko anamhimiza akimwambia lazima awe na nguvu na asiruhusu uso wake ujawe na mikunjo. Kijun anamleta Kanjo, jambo linalomkasirisha Lei Yang.
Ghafla wanakutana na Kanjo. Anakaa nao na anajaribu kumwendea Kijun, lakini Leyang anamzuia na kumwambia kwamba ndiye aliyekutana naye kwanza. Kijun anakatiza na kumwambia Leyang kwamba atamuona tena, kisha anaondoka na Kanjo haraka huisha mambo baina yao. Anamwacha. Kesho yake shuleni, kila mtu anangojea kwa hamu kuonekana kwa Kanjo, nyota wa shule. Kijun anajaribu kuzungumza na Choe, lakini Choe anamzuia na hata kumpatia nafasi ya kuzungumza. Anazungumza naye kwa ukali na anaondoka. Baadaye Kijun anagundua kwamba machapisho mengi ya bila kujulikana kuhusu Kanjo yanaenea mtandaoni na anataka kuyafuta yote. Wakati amekaa usiku akiyafuta, Choe anamuona, anamnyang'anya simu na kukataa kusikiliza maelezo yake. Choe anachukua simu na kumwambia angoje mpaka arudi. Wakati huo huo, Kanjo anarekodi video ambayo anakiri kila kitu. Kijun analia na kufikiria kumwambia Kanjo kilichotokea. Wakati huo huo, Leyang yuko kwenye mazoezi na meneja anamwambia sasa anaruhusiwa kuonekana hadharani kwa kuonyeshwa uso. Kesho yake shuleni, Kijun anawakuta marafiki zake wote wakizungumza juu ya Leyang baada ya kugundua kwamba ni mwanafunzi wa kuwa nyota. Hawaoni Kanjo wala Leyang wote. Kisha Choe anaonekana na anamvuta Kijun kando kuzungumza. Anadai simu irejeshewe, akiwaahidi hata itumia vibaya tena. Lakini Kijun anakataa. Anamwambia Choe kwamba anajua siri ya Kanjo na kwamba atachapisha video kumfichua. Kijun anajaribu kumzuia, lakini Choe anania. Choe anapoondoka, Kijun anamkimbilia, anagongana naye na kumpiga simu kutoka mkononi mwake. Kisha anaikamata na kukimbia. Bila shaka hii inamkasirisha Choe na analia. Kijun anaporudi darasani, kila mtu anazungumza juu ya kuonekana kwa ghafla kwa Kanjo. Anagongana na Leyang, simu inaanguka na anapata hofu akidhani labda imevunjika. Leyang anamwambia kwamba siri ya Kanjo karibu kufunuliwa. Kijun anasikitika sana na anataka kutafuta njia ya kumsaidia Kanjo. Hii inamkasirisha Leyang na anaondoka, akimwacha. Kijun anaelekea kwenye mahali shuleni na kumkuta Kanjo hapo. Pamoja na Choe na Leyang anamwangalia na naye anamwangalia. Kijun anajaribu kutafuta suluhisho kwa hali ya Kanjo, lakini Choe ana hasira sana. Kijun kisha anakiri kwamba ndiye nyuma ya program hiyo ya bila kujulikana na kwamba anaweza kuona machapisho yote, nani aliyochapisha na nani aliyofuta. Kanjo anamwamini na anagundua anasema kweli. Wakati huo Kanjo anahisi siri yake tayari imefunuliwa. Kwa hiyo anaamua kutoa video ambayo anakiri kuwa si sehemu ya kikundi cha wanafunzi wa kuwa nyota. Choe anakasirika, anaapa na anaondoka baada ya kusikia video hiyo. Kijun analia akimwambia Kanjo alikuwa akitaka kurekebisha hali, lakini yeye kwa utulivu anamwambia apumzike. Wanaporudi darasani, wanakuta wanafunzi wenzao wamechafua nafasi ya Kanjo kwa rangi na kutupa takataka humo. Kijun na Leyang wanawazuia. Kisha Leyang anamuita Kanjo na wanaondoka pamoja. Siku ya tuzo za shindano la video, mshindi anatangazwa. Ni Kanjo. Anapanda jukwaani na kuomba msamaha kwa marafiki zake, akisema aliishi maisha ya uongo, lakini sasa anataka kuishi kwa uaminifu na kwa amani. Baadaye Choi anampigia simu na kukutana naye. Anamsamehe na Kijun anawaona pamoja, akifurahi kwamba wamepatana. Kijun anarudisha simu mahali alipoipata na kisha anakutana na Kanjo. Anapomuona anambembeleza na kumshukuru kwa kumfundisha mafunzo ya thamani na kukabiliana na tatizo kwa ujasiri. Wakiwa wameketi pamoja, anakiri kwamba anampenda kwa kweli. Wanakaa pamoja kwa furaha na marafiki zao. Katika eneo la mwisho, Kajun anasema kila mtu anapaswa kuzingatia sifa zake za kipekee katika utu wake ili apendwe na kuwa maarufu. Na hivyo tu, mfululizo wetu unafika mwisho. Ikiwa umependa onyesho hilo, usisahau kubonyeza like, kushiriki na kujiandikisha na kubonyeza kengele ili usikose onyesho jipya lolote.